ni hali tete kabisa kama inavyoonekana hapa, foleni ni kubwa kabisa, lakini nyuma ya gari kuna stika king'ola kikubwa kabisa ambapo jamaa anataka apite, jamaa anataka kupita lakini barabara zimefungwa kutokana na foleni kubwa kabisa. King'ola hicho ambacho sasa hizi kimepotea njia na hakieleweki kinaelekea wapi, tunaendelea kukiona kimeshapotea king'ola hiki, lakini tukio ni kwamba kulikuwa kuna foleni kubwa sana na jamaa aliendelea kupiga king'ola huku asijue apite njia gani, na magari yalikuwa ni mengi sana katika eneo hili. Nikiripoti kutoka pande hizi, ni mimi reporter wako Saflenje.